Leo ni kubaya, kwani hakuna mzee anamnyambisha? Huyu venye amepandisia, huyu ni bola, wacha ni mnyambishi, atajua hii mtaani yetu. Huyu na anasimama, wacha ni mkulisha mbivu na mbichi. Ongea mzae, cheki mzae, ongea, mkona nichi. Bro, na uongei, unadai hizi, unadai saichi, zindio? Cheki, cheki mzae, cheki, kuna try kuna tishia. What? Raoni ya nani? Si ubanja hii hapa, si ndo ubanja, unasikia? Si ndo ubanja, usikia? Sasa si unyambisha hii grao, nyindo unusa. Yesu! Ebu kwanza ukona nini hapa, ebu kwanza. Cheki mzae, hii ni ghetto bro. Aya, cheki kwe, kuna try hizi. Unadai unasa chukua hizi, ndio? Unadai kuchukua? Unadai sa hizi? Bro, kwa kuchukua hizi, hini kaya, sasa jua hiyo. Ebu kwanza hiti enje mzae. Ukona nini, hiki hati hino. I'm going to check it out.